Muislamu kawaida anapitia misukosuko mbalimbali. Sasa isije katika fikra yako kwamba lazima wewe uwe umekosa ndio maana unapewa punishment. Lazima uwe ulimkosea Allah ndio maana unapewa mtihani. Leo mgonjwa, kesho umetokewa na hivi, kesho biashara imeharibika, kesho kutwa kimetokea kadhaa, mwezi mwingine umeharibikiwa na kadhaa, nyumba imeanguka, imechomeka, hali kadhalika. Wewe ukasema ukakaa, ukasema mimi hii yote hii ni kwa sababu tu tuna madhambi. La, la yalzam. Mara nyingine ulimi unateleza. Ulimi unateleza, ukamsikia Muislamu anasema haya yaliyotufika, haya majanga ambayo sisi yametufika leo Waislamu ni kwa sababu tumekuwa na madhambi mengi sana, tumemkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe nani alikuletea wahi akakwambia maneno hayo? Baadhi ya ikhwa wamekwenda mpaka katika daraja ya kusema kwamba Allah amekasirika. Haya yale majanga ya corona ni kwamba Allah amekasirika. Akakasirika, alikasirika mpaka akawafukuza la mbali Waislamu msikitini. Ndio misikiti ikafungwa. Kuwaambia kwamba hana haja ya swala zenu, msiswali tena, sina haja ya swala zenu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza kuleta maradhi, aweza kuleta mtihani, aweza kuleta vifo, aweza kuleta kila aina ya balaa kama yasha, kama anavyotaka. Wewe umefanya madhambi, ukufanya madhambi. Limadha yakhtabir al-iman. Sasa ikiwa kila ikiwa mtihani inakuja kwa madhambi peke yake, imani zinapimwa wakati gani?